Timu ya riadha ya walemavu imekamilisha matayarisho yake katika uwanja wa Nyayo kabla ya kuelekea nchini Japan kwa mashindano ya dunia baadaye mwezi huu. Timu hiyo ina kibarua kigumu kwani mashindano ya dunia yatatumika kufuzu mashindano ya Olimpiki ya walemavu mwezi Septemba jijini Paris, Ufaransa. Kenya ina matumaini ya kufanya vyema kwenye mashindano hayo huko Japan kama matayarisho ya mashindano ya Olimpiki ya walemavu. Lakini nguna